kama viongozi tusiwe watu ambao ni wa kufanya siasa ambazo ni siasa duni ambazo hazisaidii mwananchi wa kawaida. Na wakati tulikuwa bunge, ni vizuri mheshimiwa rais, sababu baadhi ya wabunge wa hapa Western wote tukifutilia mbali hizo madeni za Nzoia na zile sugar factories zingine, wabunge karibu wote walikuwa bunge na wakapiga kura. Lakini nimeshangaa ndugu yangu Jack Wamboka, ile siku ya kupiga kura hapa ameongea vizuri sana mambo yanagusia mkulima, lakini mahali ilifaa mheshimiwa Wamboka uongee utetee wa bunge wa kulima na utetee wafanyikazi, utetee factory ya Nzoia ifutiliwe mbali ile deni ilikuwa kwa bunge, hiyo siku hukupatikana upige kura. Kwa hivyo siku nyingine usiongee tu kwa hafla ya siasa ukitaka kufanya siasa, pia kwa bunge fanya ile kazi wananchi wa Bumula walikupigia kura uje ufanye, uwafutilie mbali madeni zao. Hiyo ndio itanufaa hao wananchi, au sio watu wa Nzoia? Na ile yote viongozi wengine wamesema, najua rais, sababu alisema bilioni 50 karibu na 4 ifutiliwe mbali ya Nzoia, anawajali, anajua matatizo yenu na ako na suluhu ambazo zitasaidia. Lakini rais, ile umeuliza kama miwa wanakulima wanaleta inasiagwa na inauzwa, haiko kwa store sukari, iko shida mahali, na hiyo shida ya management lazima itatuliwe vile mheshimiwa Dan Wanyama amesema. Na kama ni kutatua, ikibidi ufanye ile mambo tatu ya wakora wenye wanasiaga miwa, wanauza na hawalipi wakulima, hawalipi wafanyikazi, fanya hiyo mambo tatu rais.